Majina naitwa Francis, Vice Chairman soko ya nyanya ndani ya Muthurwa. Tunahuzunika sana kwa sababu ya zile takataka zimejaa na vile zimejaa. Dumping site yetu inakuwaga kidogo sana, ibebagi magari mingi. Ikibeba gari mingi sana inabebaga 20 zipitagi hapo, na ni kwa siku zenye zimekawia sana. Lakini kwa saa imekawia kwa muda karibu wiki mbili, takataka ijachukuliwa. Wakati tumegoma tumesema hatutalipa kodi, wanakuja wanachukua kidogo. Wakichukua kidogo, ile takataka ingine inakuja inapata hiyo space, bado inawekwa hapo. Kwa hivyo hakuna suluhisho, hakuna usaidizi tunapata, na tunaendelea na kuteseka. Ukiangalia upande huu wa chini, makastoma wanauza boga hapa. Boga zinamwagiwa bali sana, inabidi walipe watu wengine wabebe, wapeleke mahali wanauziaga. Lakini wakati hakuna takataka, gari inakuja baka hapo inamumwagia hapo, analipa vizuri. Lakini sasa analipa mara mbili. Analipa tax na pia analipa wale watu wanambebea hizo boga. Kwa hivyo hakuna kitu tunapata. Tunaendelea kufinyika, tunaendelea kuteseka kama ni watu wenye wanabeba, wale vijana wa kubeba. Kazi hiyo imekuwa gumu sana kwa sababu barabara yote imezibwa na takataka. Na hii barabara tulijengewa na mheshimiwa Jagwa, kulikuwa na shida kubwa sana. Wakati tulijengewa inakuwa 300 meters kutoka kwa police station mpaka pale mwisho. Na ukiangalia sasa takataka zimefurika, na hatudhani takataka wanakuja kuchukua. Kwa sababu kila wakati ukipiga simu wanasema wako kwa mkutano. Hakuna siku tupigagi simu na hakuna siku wasemagi wako kwa mkutano. Kwa hivyo hatudhani kuna kitu wanatuletea. So tunaweza jioba kila siku ama kwa siku mbili wanatuondolea takataka ili soko yetu ikuwe mzuri. Kwa sababu saa hii tunaogopa kunaweza kuwa na kolera. Hivi karibuni kolera inaweza tangazwa hapa Muthurwa kwa sababu ya ile uchafu iko hapa. Ukiangalia cabbage mahali zinauziwa, wadudu wanatembea baka hapo. Tunaogopa ugonjwa wa kolera inaweza tokea dakika yoyote. Na kolera ikitokea, soko yetu huwa inafungwa, na ikifungwa ni watu wengi sana wanaumia. Kaunti haiwezi simama kufanya kazi kwa sababu ya mafuta. Kwa sababu hiyo ni suluhisho governor anafaa kukuwa ameitengeneza, ya kuwa mafuta haitakosa. Na ukiangalia upande mwingine, watu wengine wanafanya kazi. Kama ni hizi gari za kuendea boga na vitu zingine zinapata mafuta, kwani gari za kanjo zinatoaga mafuta wapi huko? Hakuna. Sisi nakunywaga mahali pamoja. Kama ina zote sini petrol station zinaenda zinakunywa. Kama kwa wana mafuta, si wakuja kwa petrol station zingine waweke mafuta ndio kazi iendelee, kwa sababu mafuta ni mafuta. Unless tusikie Kenya hakuna mafuta, lakini Kenya kuna mafuta. Kwa hivyo serikali kusema hakuna mafuta ya tiga tiga, hiyo tuoni kama ni suluhisho. Hiyo ni ukosefu wa kuwajibika. Hawayuko sawa kwa ufanyikazi wao. Huenda pengine wale watu wameaminia wafanye hiyo kazi waweke gari mafuta, walikula pesa. Kwa hivyo wanafaa kusema walikula pesa, wanatafuta pesa waweke gari mafuta. Ama waseme watu wasilipe kodi, hizo pesa zichukuliwe, gari ziwekwe mafuta na kazi iendelee. Unaona imeanzia kutoka kuanzia huko magari zinaingilianga, imeanzia huku tangu mahali nyanja tunawekaga. Tena ile geti yetu ya kuingia imezuiliwa juu magari, mlango ya kuingia bale kwa ile sekta yetu ya nyanya wamefunga baka hapo. Kwa hivyo tuko na masida juu hata hiyo gari sikianzia kuingia saa moja inaendaga baka saa 12 asubuhi juu ya hiyo takataka imejaa hapo. Watu wanasema watatuletea magari ya kubeba, lakini inasemekana kuna shida ya magari huko. Nimekaa karibu wiki moja. Karibu wiki moja. Tunaomba tu wao wanatuletea magari ya kubeba kila siku. Juu ikikaa siku mbili siku tatu, hii soko ikiwa kubwa namna hii inafanyaga inajaa. So wakikaa kama siku tatu ama nne, inabidi simwagwa kwa siwekwa kubaka kwa barabara. Sinaona mfano kama hii ni mtu wa kubeba. Badala ya kupita kwa barabara, sasa anapita juu ya takataka ndio atafute pelekee kasa kwa mahali ile. Hii takataka huko juu, hii soko inakuanga kubwa sana. Wao wanajaribu, wanaleta magari kila siku. Ndio hii takataka izidi kuwe mwingi hapa. Najua wakikaa hiyo siku mbili ama siku tatu inakuanga imejaa hapa. Kuna takataka zingine inasemekananga inatoka town inaletwa baka hapo. So tungeomba wawe wanawekea watu wanatoa takataka town, wawekee mahali ya kumwaga yao na hapo. Kuna ile ni fununu tu ya kusikia, ukienda pale unasikia kuna wenye wanasema ati kuna shida ya mafuta ya hiyo magari ya kubeba takataka. Inakuwa ni changamoto, maana kando tu na kipindupindu, pia maneno ya magonjwa ya kupumua yanajitokeza. Kitu ambayo tungeomba ambao wanahusika, sisi tu tunawapea siku saba bila kutoa itakataka. Ni either itakataka yote tuko tunapanga ipeleko city hall imwagwe pale ndio suluhisho ipatikane. Kama hata tutapeleka takataka,
tutabidi tuingize public interest litigation. Maana watu wengi sana wanagonjeka juu hiyo takataka. Kitu ya tatu ambao pia tunataka kusema na tunaambia governor mwenye directory ya kwamba hii shamba penye soko imetengenezwa ni land ya Kenya Railway. Tutasukuma Kenya Railway manage hii kitu ikuwagi na manage takataka na manage kuchukua resources zote za zinatoka hapa kwa hii soko. Kwa hivyo sisi tunawapea muda, tunawambia hili tu ndio jambo ambao kama wananchi wamesema, kama resident, kama wamelemewa na service delivery, sisi tunasema ni kuimpeach hiyo county government mzima. Lakini kabla ya kuimpeach county government mzima, lazima pia sisi wananchi tuangalie shida iko wapi. Tunapea serikali kuu nafasi ya kurudisha kupatia county government pesa. County government walipia hizo pesa zenye wanasema za petroli, wajakuwa kipata pesa ya kulipia hiyo petroli, wamekunywa hiyo miezi 8-6. Kwa hivyo sisi tungeomba tu serikali kuu kupitia kwa treasury iallocate hii pesa, wacha tungangane na magavana, tukijua takataka inalemewa tujue ni governor ndio wako na shida. Lakini kama wanasabotejiwa na national government, sasa itabidi wananchi tena tuangalie national government kwa nini inataka kuangusha devolution. Maana county government ni iko independent kivyake. Sasa tuwezi taka tena kutafuta vizingizio za kuangusha. Kusema ukweli, hiyo takataka mahali imefika, hata mahali tumesimama mahali hapa, hapa barabara imeisha. Hata hizo gari za takataka yenyewe zikikuja kubeba takataka ziwezi ingia hapo zibebe takataka. Hapo imekuwa shimo. Hata takataka kitolewa, hiyo barabara imechimbika yote imeisha, ambapo hata gari ikikuja iwezi vuka iende pande ile nyingine. Hata mkokoteni empty ama trolley iwezi pita mali hapo ikibeba mzigo. Kumaanisha ya kwamba hii takataka kitolewa, mchanga iletwe izibe hiyo barabara, kila mtu aweze kupata chakula yake kwa mdogo kwa mkubwa, kila mtu apate kutafuta. Kuna uzwa cabbage, kuna uzwa matunda na hapo bado kuna takataka. So mimi ile appeal naweza omba bwana Sakaja ni hii takataka wakishaondoa hii, waangalie sehemu nyingine, hata wenye watu wa soko wanaweza muangaga takataka pengine na huko nyuma, waitoe hapa kwa waitoe katikati ya soko penye wanauzia chakula. Ile kitu wakiondoa hii nini, pia wanaweza tutengenezee barabara, manake barabara ndio kuna magari yalikuwa yanaingia ile side nyingine na nyingine ilikuwa inatoka na hii side. Ukienda hapo hadi hapo kwa post si kuna barabara tena kubwa sana. Kwa hivyo magari yalikuwa yanazunguka hivi, lakini sasa sahi haziwezi zunguka. Sababu gani? Sababu hapo ilikuwa shimo. Hapa takataka imemaliza. Tungeomba kabisa serikali yetu ya county tuangalie, kwa sababu tunafanyia kazi mahali penye ni pachafu, environment ni chafu na ndio yetu ya being taxed daily. Kwa hivyo ni afadhali watuangalie mazingira, tufanyie kazi kwa mazingira yenye ni safi. Tuko na ombi moja kwa gavana wetu Sakaja, tulimchagua kwa kupenda kwa wigi wa kura. Sana sana hapa Nairobi County tulijaribu kumchagua na roho safi, hata yeye mwenyewe anajua vile tulisimama na yeye. Kilio yetu tunaria, sababu ukiangalia pande hii unaweza ona ni kama dump site, uchafu iko mingi. Zini wafanyi biashara hapa Muthurwa, tukimaliza kufika biashara hatuna pahali ya kutupwa takataka. Takataka hasikujiwi. Sasa tunaomba obiretu, tunaomba gavana wetu, tunampenda sana Sakaja, tafadhali asikie kilio yetu. Hapa watu hata wameanza kugojeka, tuko na cases mingi sana, sababu ukiangalia uchafu ni mingi sana. Tunaomba tu tafadhali haraka iwezekanavyo, kama iko tu akona uwezo ya kutuondolea hii takataka, tunamuomba tu.